Oya, cheki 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 bro, cheki bro, sikiza sikiza. Kwanza unajifanya ng'ombe ukamuliwe nani? Hausikii ati poverty, yani shida itaongezewa tax. Hata ni itaongezewa tax ya 99%. Eh bana. Oya, cheki cheki bro, cheki bro, sikiza sikiza. Kwanza hausikii, nimecheki kamende fulani hapa hivi juu ya meza. So karibuka na rambaramba ramba askari. So sasa ile kamenda imebidi mimi nipanguze panguze. Imebidi mimi nipanguze panguze hiyo skali. So nataka kakikuja na mabesti wake juu kamenda kuita mabesti wake. Wakikuja wakute hakuna skali, wapige hiyo mende makofi. Eh, unafikiri mimi nitabambika aje? Uwe chiki bro. Chiki bro, sikiza sikiza kwanza. Nasikie kuna besti yangu hapo fulani amevuta bangi. So, sasa amevuta bangi. Nasikii amesema ati, "Hey, wasi, mimi nahisi baridi." Alafu tena baada ya dakika kama tano hivi akasema aje, akajijibu yeye mwenyewe akasema aje, "Hey, hata mimi mwenyewe nahisi baridi."